tuko tayari kukupigia kura kukupitisha. Wewe ndio utakaye pokoa Cherengani. Karibu saidia sisi hapo. Harufu ya masite muliro imeanza kusikika sana. Tumeamua na kutembea na mheshimiwa Patrick Chimiro tarehe 9, yeye ndiye atakuwa mjumbe wa Cherengani. Ya Mungu bila Yesu amezuru Piro atazuru Kusunyi na uwezi ni wakati huu ni wangu. Mungu amani awabariki sana. Asante. Barasa. Asande, wapi salamu ya Hatundi? Wapi salamu ya Shatrak? Asande sana, asande sana. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii nikisema karibu, karibu sana. Wanajua hawa watu wangapi wanasema utapikia Patrick Simiyu kura? Basi mheshimiwa, nasema karibu sana. Sitaenda na mengi, kansalamunialo, asante. Nikisimama hapa ni kwa niaba ya vijana na ningependa mheshimiwa haki adai uangalie upande wa vijana kabisa. Angalia upande wa vijana kwanza kwa masomo, upande wa academic, angalia mambo ya scholarship tafadhali. Situache hivyo. Wacha tuseme hivi pia mheshimiwa, ningependa uangalie vijana wetu wa maeneo ya Chabarus na subulio na mambo ya employment. Unemployment mheshimiwa, kwa mfano kuna hii kazi imekuja hapa juzi ya kazi mtaani. Imagine mheshimiwa, kazi tulistukane tu ati imetoka. Vijana tuko karibu 500. Wanataka watu 30. Ukana imagine yule wengine wataenda wapi? So mheshimiwa, maswala kama hiyo tafadhali ningependa uzingatie. And let me assure you mheshimiwa, come August tarehe 9, they will not believe wakati utakuwa na kadi hii kitu. They will not believe wakati utakadia hii kitu mheshimiwa. Yo kiketi ni yako, and I can assure you ni yako mheshimiwa. So mheshimiwa, ningependa tuangalie pia upande wa empowerment ya vijana. Kuna upande kama sports, kwa mfano hapa Sitatunga kusema kweli hatuna uwanja hapa, hatuna field yote. Tunaweza enda hata kupeleka michezo yetu hakuna, mpaka tuende huko mbali transport, hiyo itatoka wapi kweli mheshimiwa? Angalia uwanja hapa Sitatunga, tupate uwanja wa michezo tafadhali mheshimiwa, usituache hivyo. Sawa, hiyo tumeomba kama vijana na ni request, uangalie wakati utakuwa umekalia hiyo kiketi, usituache hivyo. So mheshimiwa, ningependa hivi, tuko na ka tournament kanaendelea kwa mheshimiwa George Natembea, na hapa Chabarus tuko na team ili qualify inaenda huko juu. So mimi ningeomba hivi mheshimiwa, tafadhali upande wa fair hiyo tumaache hiyo mzigo wewe utatuangalia. Asante sana mheshimiwa. Makofi kwa kijana jamani. Wapi nduru ya kijana? Asante, asante. Basi wananchi, jambo.
Nashukuru sana, sina maneno mengi ya kusema, lakini nataka kushukuru mheshimiwa Patrick Simiyu kwa kukanyaga hii ground ya Statunga. Niwaambie wananchi kwamba harufu ya Masinde Muliro imeanza kusikika sasa. Ile harufu walikuwa nasikia kitambo. Ile wakati tulikuwa tunasikia kwamba watu wanaenda kuona umwami. Lakini miaka 30, kwa sababu miaka 20 tulipatia mheshimiwa Kirwa. Baada ya miaka ingine 5 tukapatia mheshimiwa Kutunyi. Miaka ingine 5 tukapatia mheshimiwa Wesley. Miaka ingine 5 Kutunyi amemaliza. Sasa tumesema miaka 35, wacha Masinde Muliro mwenye ametokea mdogo tumpatie na sisi tuone mambo inaenda namna gani. Na mheshimiwa nataka kushukuru kwa sababu hii heshima umetupatia, tunajua kwamba unapofika pale utakumbuka hii shamba ya Statunga. Hii shamba wazee wa huko wakwembe niambia nikueleze kwamba shule ya Marura Primary School. Kweli shule hatuna secondary. Secondary zimejengwa kwingine, tuna shamba. Na wakati utaingia pale utukumbuke kwa sababu kuna shamba ndio linauzwa hapo. Na tunajua kwamba tunachukua ikiti. Utukumbuke, tuweke secondary school, watoto wetu pia wasome. Na tumeona hakuna college hapa, hakuna technical training, siku hizo walipeleka Kajibora. Utukumbuke vijana wetu pia wasome, kwa sababu bodaboda zitatumaliza. Otherwise, nataka kusema kwamba hapa bandu wewe bali sya kama si boro si bode no mwene. Maulide. Sikina kwese kwa mirende ndengi sa. Kanya kana kwa mbele se fwese mwa mbwicho mungo. Na ya kaba sivi, akaba si asi ano, no kumombele se nasichi. Zakari kario, wapi nikone ya Simiyu ni ole Patrick Simiyu. Asante sana. Mimi naitwa David Ndege, na niliwania kiti na umwe Simiyu wakati ile mingine. Lakini sahi ni mesema nipoe. 2027, tuko na njini. Mama hae, unaona aje. Bas, sasa sisi, kwa mama mbele yako, mheshimiwa Patrick Simiyu mkombozi. Tumefurahi sana vile umekuja hapa Shebaruzi. Tarehe 9 mwezi wa 5 Mkombozi Patrick Simiyu ndani, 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 ndani. Aya, Chebaruzi hai. Nimefurahi sana watu yangu ya Chebaruzi. Nimesikia raha kabisa. Na mimi siki ya leo hata mimi nimekuja mahali hapa na niseme haya watoto wetu. Huyu ndugu yetu Simiyu ameongea. Amesema historia yake. Ametuelezea kimakini ndani kabisa. Na yana amesema ni kama ya galgalo. Ndiyo maana leo mimi nakanyaga mguu na Simiyu. Mukiona Simiyu mumuona galgalo na maisha yake. Mumesikia watu yangu? Na kama muna upendo na galgalo na kura zake yote ya nyumbani hapa chini mpaka kona zile, peni mheshimiwa Simiyu. Mumesikia watu yangu? Kama ni mateso, hii ndume amepitia mateso. Kama ni kupitia shida, hii ndume amepitia shida. Aendelee kupitia shida tena? Mpaka lini watu yangu kweli kabisa? 2013 alikuwa hapa. 2017 akakuwa hapa. 2022 tena akuwa hapa. Si akuja hapa na shangwe na kila kitu. Hebu nione tu kura ya Simiyu kweli kabisa. Mumeponya roho yangu, wati yangu ya Chebaruzi. Na mimi na nyinyi ni chanda na pete. Kura zote peeni Simiyu. Peeni Gatundi. Mumesikia? Mwisho, we ndio umekuja hapa. Mumeona hii jama? Mumemlala? Mimi na yeye ni ndugu moja. Yeye ndiye anajua Chebaruzi. Yeye ndiye anajua Statunga. Kama hajaogopa magonjwa yetu yote yanatutibu, maendeleo itamshinda? Itamshinda kweli? Patieni hii ndume kura, tukomeshe kiburi, tukomeshe ukabila na twende mbele, Statunga ipone. Mumesikia? Mungu wa amani awabariki sana. Watu wa Chebaruzi, habari zenu? Mimi naitwa mheshimiwa Mnene Mkuha. Raundi hii mimi ni mtu wa makucha ya Simiyu na pale juu natembea. Saa zile mnaona natembea natembea huku. Mnanisikia? Saa zile mnaona natembea natembea huku, mjue mnene ndio amemshikilia Cherengani, sawa sawa? Kwa hivyo tarehe 9 mwezi huu wa 8 tumpatie nani Simiyu, sawa?
Asanti. Majina naitwa Lawrence Nabiswa kutoka Sibanga Kaplamai. Langu litakuwa jambo moja tu. Leo hii wanachebarusi mko hapa, mambo yako vile yalivyo kwa sababu ya uongozi mbaya, si ni kweli? Mimi nitawaomba jambo moja. Wakati unaenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, kumbuka kiongozi unachagua, unachagua kiongozi ambaye ataleta mabadiliko kwa maisha yako, si ni kweli? Na huyo kiongozi wa ubunge hakuna mwingine bali ni Patrick Barasa Simiyu. Mmesikia hivyo? Na mkumbuke msichana wetu hapa, Fanis Hatundi. Wanachebarusi, hamjambo? Hamjambo tena? Hebuni niwaeleze ya kwamba kuna jamaa ambaye alitembea hapa juzi akaanza kusema ya kwamba Simiyu amemwachia. Kweli anaweza fanya hivyo? Anaweza kufanya hivyo? Mheshimiwa Simiyu, nataka nikukuhakikishia ya kwamba kama utakubali kumwachia mtu, hakika sisi ambao tuko hapa tutakulaani. Tutakulaani kama utawaachia mtu. Usije ukawaachia mtu nafasi yako. Mwaka huu ndio mwaka wako mheshimiwa. Tafadhalini mkumbuke ya kwamba Waluhya mliitwa nani? Waluhya mlipewa jina gani? Waluhya mlipewa jina gani? Waturukana mlipewa jina gani? Waturukana mlipewa jina gani? Wakikuyu na Wakerewe hawezi kujaza korokoro. Wachani niwaeleze ya kwamba wakati huu ndio ambao unafaa wa mheshimiwa Simiyu Barasa Mkombozi. Wachani niwaeleze hivi. Ukisikia mtu anasema ya kwamba anaachiwa nafasi na mtu, jua ya kwamba wakati wake umefika. Kutunyi must go home. Haya wanajeburuzi oye, wamama oye, vijana oye, na waseje. So zizi kama chamii ya Jeb Zero, tumeamua na kutembea na mheshimiwa Patrick Simiyu tarehe 9, yeye ndiye atakuwa mjumbe wa Jarangani. Nilikuwa nakuja tu kuhakikisha na kuangalia ya kwamba yeye yako namna gani. Lakini nataka nishukuru Mungu leo jioni kwa sababu nimeona ya kwamba mheshimiwa ako na umati na ataenda kushinda kwa kishindo ambacho itakuwa mashangao kwa dunia nzima. So na nataka niwaambieni jamii ya Mulembe, ukombozi, ukombozi ya Muliro imerudi na itarudi kubeba kabila zote 42. Na sisi kule juu tutaenda kuchazia kura zote kule juu. Na Kutunya alikuwa bedroom yake ni kule juu. Kama wakale wenzangu wako hapa, zizi kama wamara kwa tulipea msichana na tukapea miaka 10. Na kama angekuwa mtu anafanya kazi ambaye anasaidia watu wote, angekuwa anaomba ukava na wakati huu. Lakini kwa sababu alisembea, tunataka tumpee Patrick Simiyu Barasa akuje akomboe wanyonge. So nataka niseme ya kwamba kwa hiyo mengi na machache mtashuhudia kura ambayo itateremka kutoka juu ikikuja chini ikiweka mkombozi kitu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante, asante. DJ. Wanachebarusi hoye, hebu nione salamu kama unaniona tafadhali. Kama unaniona, asanteni sana. Mimi nimekuja hapa si mkutano wangu. Si mnajua mwenye mkutano ni Simiyu. Na kama uko na marafiki, unachagua rafiki ama uchagui rafiki? Ule mtu ambaye uchagui ni jirani, kweli ama uongo? Lakini rafiki unafanya nini? Unachagua. Ndio maana nimefika hapa na hapa niko nyumbani. Mimi nakusupporti bwana Simiyu bila chochote. Ninakusupporti mpaka bunge. Na uko na kura yangu, yangu moja uko nayo. Na mimi ninaomba watu wa Statunga. Ndugu yangu mkubwa amekuwa hapa akisema, mali tumesimama hapa ni shamba la Statunga. Na mimi ni beneficiary wa mjukuu wa hii shamba tumesimama hapa. Na tuko na historia na mambo yake yote. Na mimi kama MCA ambaye ninaomba kura, nitabeba mambo yenu kwa sababu mambo yote yanafanyika wapi? Hapa Kitale. Sawa sawa. Tumechezewa kwa miaka mingi. Lakini mambo yanaenda kubadilika. Halo. Mimi siwezi kishika mtu ambaye amelipwa kuja apige kelele. Mimi sio muoga. Uoga tuliacha mtoni. Kweli ama si kweli? Na mimi nataka kumaliza nikisema hivi, mwaka huu tunaenda kutahiri. Kweli ama uongo? Wewe umefuga mtoto ya dada yako ama ya ndugu yako. Siku ya kutahiri ikifika, utatahiri mtoto ya nani kwanza?
Mtatahiri mtoto ya nani kwanza? Mungu wabariki. Kuna kitu vijana wetu waliongea hapa, akasema mambo ya culture and sports. Nashukuru ndugu yetu Munene, wakati alikuwa pale mara moja alituletea mambo ya culture. Na hizo pesa huwa zinatoka kila mwaka, lakini wakati huo hazijafanya kazi hata wakati wowote. Kwa hivyo mjue kwamba mkinipa hicho kiti, mambo ya sports mimi ndio ndasimamia, kwa sababu it's the default. Na vijana wetu mjue kwamba hiyo ninyi mtapata kwa njia ya haki na ukweli. Naona watu wanasema hawanione. Was. Sikia, hata wale mko mbali huko, sasa weka simu inichukue, mtumie yeye. Miaka 10 hiyo yenye alifanya imetosha. Na ile kitu yenye aliwacha huko, huyo Sherem Kutuni Simiyu anaenda kukalia kiti namba 3 kwa bunge. Sawa. Juzi wakati opinion poll ilitolewa, ile ya serikali, si ile ya porochoporocho ya mtaro hapa, sawa. Inaonyesha Simiyu anaongoza na 67%. Maulide. Na Kutuni hako na 21%. Umesikia? Sasa inawezekanaje? Ati Kutuni anakuja hapa na kusema Simiyu amewajia mimi. Simiyu ni mama yake. Simiyu ni bibi yake. Simiyu ni mtoto yake. Kutujirishwa. Wewe Kutuni umekuwa mbuga, umekuwa upendeleo, umekuwa na tabia mbaya, umekuwa na lugha chafu. Enda Sango, kama Sango ulimaliza kuuza shamba, enda Eldoret, kwa sababu unaitaka mikutano yako Eldoret. Sawa. Tunataka new blood. Tunataka nini? New blood ni Patrick Simiyu Barasa. Semeni. Tena. Mwisho. Wesley alipokuja alitanganya watu wa Cherengani ya kwamba ataenda Canada alete ng'ombe ya maziwa ya kiwele kubwa yenye nakamuliwa na machine. Alisema ama hakusema? Akasema nitaleta ambulance ya kubeba wakonjwa wakipelekwa rifaro. Si ni kweli? Tukampatia kiti. Wale wenye roho chafu sikia kabisa. Tukampatia nini? Alipopata kiti baada ya muda mfupi akaenda Canada. Alipofika Canada akasahau alituahidi ng'ombe ya maziwa, akaenda akaoa pipi mzungu. Umesikia vizuri? Na huyo pipi mzungu aliletea nani? Sasa hata juzi, unajua ukioa mzungu unaoa kwa contract, si ni kweli? Si kama wetu ukioa atakufinya macho wakati umekufa. Sawa. Lakini mzungu ni contract. Contract ya huyo pipi ya wesi nilikwisha, waliwaachana. Hata mimi nikipita Canada vipi tachukua? Simiyu kafumili ya muda kumulei. Haya sikumuwele siyake mele vireke. Balisu wangesia haina kusili maulile. Umudu wakecha kama viyambo, mimi ni mtoto enyu. Mama kama amesema mtoto nyeusi, ukimuletea mzungu anakuambia wewe dana ya? Wesi ni huko na kwenyu. Wacha kuchipandikisha kwa watu wengine, hati kwa sababu unawapumbaza wakupatie kura. Kutuni huko na watu enyu. Wamekukataa kwa sababu wewe ni mko? Kutuni ni mko? Sema kwa sauti ya juu. Kutuni ni mko? Aende ama asiende? Kutuni inje Simiyu? Kutuni inje Simiyu? Na governor wetu ninatembea. Ika mchama kengine, wachana nako. Wapi Nduru anatembea? Bas. Hebu nione mikono ya Simiyu jamani. Leo mimi niko hapa nyumbani na sitasema mambo mengi. Nataka wadi ya Statunga tuwe number one kwa kura ya Patrick Simiyu Barasa. Mutafanya hivyo? Mutapatia Simiyu kura jameni? Asante sana. Na kwa sababu niko nyumbani nimewaletea tu ujumbe. Mimi nimeenda Chepsiro penye huyu ndugu yangu anatoka. Wale wa Marakwet na wakale nchini wa Chepsiro wanasema ni masaa ya Patrick Simiyu Barasa. Nimeenda Kaplamai, watu wanasema ni masaa ya Patrick Simiyu Barasa. Nimeenda Sinyereri, wanasema ni Patrick Simiyu Barasa. Na nimekuwa motoset kwenye Simiyu anasema. Wanasema huko kwake, kwenye anatoka, wanasema huko kwake ni Patrick Simiyu.
Na nini Statunga mtasema nini? Rudia vizuri asikie. Mheshimiwa, naomba wakati utakuwa na gala mambo ya CDF uanze na Statunga hapa, ama nini? Si ndio ngome yake sasa? Mtampigia kura, si ndio? Jamii, naomba tusikie hivi. Kwa jamii yangu kule kwenye mimi natoka, wanapenda kusema oka cheke na sakambo kata. Mauli ya bandu befwe. Dunasa kuhenye kame enota mauli ye. Oma anawa enyo ino kata isiende vejino runo. No mundu yule kwa muta isiende kumilasi nyo mulina. No na mwikare mureke. Hata wanya watakuja hapa wanaongea tu Simiyu, sidiyo? Lakini mimi nimeambia Simiyu hivi. Simiyu usiogope, maana Simiyu yako na Mungu na nyinyi wapiga kura, sidiyo? Kwa hivyo hao wengine wakikuja, kula pesa lakini kula kwa nani? Muna kula pesa na kula kwa nani? Jamani, mutapea Simiyu kula? Hao wengine wote wamejipanga kumenyana Simiyu, lakini silimesema Simiyu na Mungu. Hata kuna mwingine hapa ambaye anasema yeye ni ndugu ya Simiyu wa damu, si kweli? Si anasema anatoka hapa chini. Nikiongea hivi sauti si mnasikia? Oyoyo mamu rumire. Ametumwa atiagawe kura ya Simiyu. Nyinyi mtakubali agawe ya kura? Jamani, mtakubali? Na hata Biblia inasema hivi. Aliye nacho ataongezewa, sawa sawa? Na yule hana hata ile kidogo atanyang'anywa, si kweli? Simiyu si ana kura yenye mlimpigia 2017? Na leo si mtapiga tena? Sasa mimi nauliza hivi. Wewe itepe ni oke na kama mtoto na mwa mtoto akele kwa wewe itepe. Sasa Milimo ndugu yetu tunampenda sana, si kweli? Na kura yake ni kidogo hivi, si kweli? Si aongeze simiyoleta hii kitu jameni. Mnasema aongeze Simiyu. Hebu tuone kama mnasema kweli mnataka aongeze simiyolete kiti. Jameni, tushirikiane. Na mimi nawaambia hivi. Huyu Simiyu kwa mshahara yake kidogo ambaye amekuwa nayo na kwa uchache wake huo, nimewaambia na roho safi. Ukienda Mailani simuona bodaa wako na shade jameni. Simiyu aliangalia na akasema hawa ndugu zetu wengine wamesoma, wengine hawakujaliwa, lakini wako na familia wanafaa kula. Badala wakae kwa jua ama wanyeshewe na mvua, ni watengenezee shade. Simeona hizo shade? Jameni, huyu ni kiongozi, si kiongozi? Simiyu wetu amejulikana, kazi nyingi amezifanya hapa kwetu Cherengani. Mutapea Simiyu kura jameni? Na hata hivyo kwenye nimetoka sahi, nikapata huko wamama wamefunga vitambaa sana. Wamama wengi wamenyoa nywele. Wamama hawa nikawauliza, vipi jameni? Naona wamama wanaanza kuita watoto yao vijana wenye vitambulisho. Wanasema wacha tutunge hii wimbo itembee Cherengani, kila mtu asikie. Huyo mama akaimba anauliza watoto yake, Cherengani mwataka nani? Cherengani mwapenda nani? Sasa inataka tuimbe wote. Sawa sawa? Cherengani mwataka nani? Kila mtu wapenda nani? Watu wote tuimbe sasa. Kila mtu waseme sasa. Cherengani mwataka nani? Statunga mwapenda nani? Waimbe sasa, kila mtu waseme sasa. Watu wote mwapenda nani? Watu wote mwataka nani? Sisi wote tuseme sasa. Sisi wote tuimbe leo. Simiyu! Simiyu! Mutapea Simiyu kura? Munasema mutampatia? Asante sana. Aye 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 Simiyu, aye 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 Simiyu, le ragolira Cherengani ne kuikale sio wenyango na nyola. Hebu nione mikono ya Simiyu sasa. Asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Asante sana. Hii ground ya Chebarus Tatunga ni moto sana. Nikisema arambe, tunasema ukombozi, sawa sawa? Arambe!
mkisema Patrick Simiyu mnasema mkombozi. Patrick Simiyu? Patrick Simiyu? Asanteni sana. Kwa majina naitwa Hatu Ndifani Sinaliaka. Leo hii ni maambatana na timu ya mkombozi hapa hivi ili tuweze kuwaelimisha ni kwa nini tunahitaji ukombozi hapa Trans Nzoia County. Kwa miaka 10 watu wa Chebaruz tumeweka viongozi hapo mbele wametudanganya, na ndiposa mimi nilijitokeza nikasema lazima nijitokeze nikomboe kina mama, vijana na watu walemavu. Kina mama hai, vijana hai, mamorio wenzangu hai. Hawa kina mama wamekuwa kitudori kila wakati. Raundi hii tumesema paka vijana tuwakilishwe. Sasa hapa hivi Trans Nzoia kumekuwa na mama mwenye tulimpatia asimamie kina mama. Miaka 10 akakuwa anaeneza utamu wa mananasi hapa Trans Nzoia County. Nikasema haitawezekana, kina mama hawana maendeleo, hawana miradi, pesa hakuna mfukoni. Nikasema in whose hands are we safe? Mimi kama Hatu ndi mtoto wa maskini, nikajiamusha nikasema lazima nitembee niwaambie miradi za kina mama sio tents na viti. Sasa miradi za kina mama ni kuwainua kibiashara ili mama mboga pia aweze kulipa school fees. Sasa kina mama wetu wanapika pombe kusomesha watoto, maaskari wanawashika, lazima tuwainue ili wasomesha watoto. Sasa hao watoto wetu wavulana hawana mwelekeo. Wasichana tangu university toleo hapa hivi, kazi sasa ni watoto wanapata mimba, mtoto anazaa mtoto na hawana mapato, maisha ni magumu sana. Sasa mimi nikamulika watu walemavu wamepewa ati kazi yenye wanaweza fanya ni kuosha, ati wanapewa mashine ya car wash na kutengeneza soli ya viatu. Na tunajua siku hizi kuna mitumba imekuja, mtu haustahili kuripea kiatu, unaweza nunua kiatu kingine. Sasa nani anadanganya hawa walemavu? Nikasema nisipoamuka sisi tutashinda kuangamia. Na tunaenua kina mama wakati wa kura, yeye anasema yeye ni mjane, kura zikishaenda ameoleka kule Busia. Halo, tunaona hayo maneno. Mimi nikasema lazima nimulike watu. Mimi nimefanya kazi kule nje, nimeona vile wamama wameendelea, wameinuliwa kivikundi, wamepewa pesa, wanaweza jisimamia. Hapa Trans Nzoia wamama mnaweza simamiwa kweli? Wamama hai, muko na pesa za table banking? Mulika huyu mama Hatu ndi aje atetee. Sasa mimi nikimalizia hiyo kama mtetezi wa kina mama, hapa hivi kuna kijana amesema anahitaji pesa ili wacheze tournament. Mumaiona tournament ya mama county hapa Trans Nzoia? Mumaiona tournament yoyote hapa stadium ya Kitale? Kuna mtu mwenye amepora pesa za stadium na anatembea ndani mwetu akipeana pesa akiomba kura ya wamama. Mulikeni nani huyo mwenye amekuja na speed kushinda hata mtu mwenye anatafuta kiti ya ugavana, na yeye alitakana kuenua kina mama hii stadium itengenezwe. Niseme nisiseme? Lazima tufichue mikora yenye imefanya tenda hapa Trans Nzoia, na huyu ni une candidate wa UDA. Mulika huyo mama, mbona anaenda na hiyo kasi? Ametoa wapi pesa na hajawahi fanya kazi popote? Halo, mumeona huyo watu ndi vile atafichua maneno? Hii maneno lazima tuseme. Iko mwingine pia ndani ya Azimio amesimama anataka kiti cha mama. Yeye alipewa kazi kuajiri watoto wetu. Iko mtu ameajiriwa hapa county? Iko mtoto yote ameinuliwa hapa? Mumepata pesa za county kweli kama basari? Huyu Hatundi mulika yeye. Kina nani wanasema Hatundi tosha? Asante sana bana befwe imame eso baule kile na maraitu napiga kura ya macho. Sasa mufumula kachikura chefe. Sasa ba marakweti bal mlebalisi miyu tosha. Sasa ba kalenjini balisi miyu tosha. Sasa nenda ya na momu loma mrie. Mutasimama nende Simiyu.
Salio mkombozi na katu njahano mbona mrie atosha na mweta atatetea kina mama ama hapana atatetea vijana ama hapana na watu walemavu je asanteni sana tulete ukombozi hapa hivi sasa asante sana Na wasalimu katika jina la Yesu amujambo. Nisalimie salamu za Mungu ni saburi amujambo. Kule nyuma ndugu zangu jambo. Nyanga usiaburi, nyanga usiaburi, nyanga nyanga usiaburi, nyanga niruka ho, nyanga niruka ho, nyanga nyanga niruka ho, nyanga. Asanteni sana, mimi nimefika Chebaruzi, ile njia menipokea nayo, hakika wanasema na wamesema, mcheza kwao utuzwa, mimi nimefika nyumbani. Mbana mnadhani wanasatunga. Mimi jameni, nataka kushukuru nyinyi, mumesimama na mimi kila wakati nikisimama kura. Na ninaona macho zenu na furaha zenu, haki ya Mungu wakati huu, watajua hawajui. Mbana mnadhani jameni, watajua hawajui. Baada ya hiyo kura ya 2013, Kaemba akanipatia kazi hapa, kazi ya askari ya kuchunga yeye. Mliona tukitembea na gavana hapa, nikiwa askari wake. Nikaambia roho yangu, Mungu kama ulitaka kunitumia, hii kazi ndio italeta ukombozi. Nikarudi kwenu tukatembea na nyinyi. Mumekuwa mkiona mkono wangu kwa matanga na kila kitu. Nikarudi nyumbani nikasema, wacha kama hii siasa, mimi pia nitajifundisha. Nikajiambia hata mimi kama kuongea peke yake itafanya mimi nisiombe kura, kwa sababu kule kwa Ukachero hakuna uporocho. Ukiwa Kachero wa Kenya hii, mambo ni ukweli peke yake. Kasi yako ni kalamu na kufunga waisi kotini. Sasa niliposimama kura ya pili, nikajiambia ya kwamba wanatembea wakisema Simiyu hajui kuongea na kuomba kura. Mimi nikajitrain mimi mwenyewe. Nilikuwa nawekelea simu kwa meza kwa nyumba yangu, nafunga madirisha yote. Alafu na simu niko kwa matanga, ninasema mjamboni. Mimi naitwa Simiyu. Ninaleta rambi rambi. Na ninaomba kura. Nikikosea narudia tena, nasema hapa nimefanya mzuri. Mpaka nikajitreni pole pole, nikaanza kujua kuomba kura na kusimama mbele ya watu. Na sasa mnaonaje jamani? Nimeivaiva ama namna gani jamani? Basi ndio nikasimama kura iliyopita, nikajipima hawa wanaume. Ninajua ya kwamba sikutembea vizuri kila mahali, kwa sababu nilikuwa ningali niko training. Na hiyo kura iliyopita, nataka kushukuru nyinyi kwa sababu mheshimiwa Kutunyi alipata kura 1025. Na mimi mtoto wenu, mtoto wa jembe, nikapata kura 1023. Pigia Mungu makofi. Mungu pia akashuka tena kupitia kwa Kaemba, akanipatia kazi ya kuwa mtu yake ya mkono. Na kutumia hiyo ofisi, mimi sasa ndio huyu tena. Nimekuja kusimama tena mara ya tatu. Tarehe 9 mwezi wa pili, mimi nilifuta kazi, nikarudi kwenu tena kuja kuwaomba ya kwamba wakati huu jameni, mimi nimeishi na makabila zote, wote wamenisaidia. Sasa nyinyi msicheze siasa wakati huu, chezeni game ya Mungu ama namna gani? Angalieni mtu na roho yake na matendo yake. Musipikie mtu kwa sababu yeye ni kabila yako. Kama sio Arabu Kogosi, mimi hangefika hapa.
kama sio Steven Kacheke singewahi kuona Kenya hii, na wengine na wengine na Waluya. Kwa hivyo nimekuja kuomba nyinyi, hii ni mara ya tatu mimi kusimama, na sichachoka. Hii safari imekuwa ndevu, nimengangana. Sasa nimefika Chebarusi mara ya tatu. Nimekuja kuomba nyinyi mushike mimi mkono. Mundire mumma. Munasikia? Ili siku hiyo itakapofika tarehe 9, hata nyinyi pia kupitia kwangu kama mtaniamini mlete ukombozi hapa hapa Cherengani. Kama namna gani jameni? Mundire mumma. Yaani munishike mkono. Nishike mkono bwana, nishike mkono, nishike mkono bwana, nishike mkono. Usiniwache Yesu, usiniwache, usiniwache, usiniwache mimi. Yani nimesema hata mimi ni mtoto wenu, ama namna gani? Mimi nimesema hivi kwa sababu nimelelewa na jamii zote hapa Cherengani. Kasi yangu ya kwanza, mimi nimeomba nyinyi kweli mara nyingi, kabila zote mkiwa hapa, na mimi nimetembea sasa ni mwaka wa 27 nikiomba kura na kufanya kazi ya jamii. Na hawa watu wenye mumepatia kweli, mimi si watu kani, ni watoto wetu, ama namna gani? Lakini wameonja onja, ama namna gani? Mimi pia ninaomba hii msichana wa Cherengani ameng'ara. Huyu msichana wa Cherengani anatamaniwa na kila mtu, na mimi wakati huu nimechikaza sana. Nimekuwa nikikutana na yeye kwa mtoni huko na mununulia chips. Nimenunua manywele, nimeshuka mrembo wa Cherengani. Mimi pia nimemtongoza sawa sawa. Wale wenye mliwapatia nafasi na wakaishi na huyu msichana, akitoka kwa nyumba kila wakati ukiangalia tumbo hakuna kitu, hawajaweka mimba. Yaani mimba ya maendeleo, ama namna gani? Mimba ya kazi, ama namna gani? Mkanipatia huyu mrembo anaitwa Cherengani. Haki ya Mungu, mimba ya kwanza ni kuhakikisha wana Cherengani wote, jamii zote, tukakaa kwa meza moja, tukule keki ya national government tukiwa kama familia ya Cherengani, jamii zote. Serikali yangu itakuwa ndani na kabila zote. Mkikuyu atakuwa hapo, Mjaluo atakuwa hapo, Marukwetu mmesikia hapa akaongea, Munandi atakuwa hapo, Waluya muko ndani. Jameni, naomba nyinyi nizalie mnyinyi mtoto wa kwanza ambaye anaitwa umoja wa Cherengani wa kabila zote. Mimba ya pili nitatembea na yeye kabisa, niweke mimba ya pili. Hii mimba ya pili kwa sababu mimi nilisomea mambo ya shida na kusaidiwa na kubeba jembe. Tulikuwa tunalala kwa mtoni na mama yangu, tukiamuka asubuhi tunachukua chembe tunaenda kulima kibarua. Na mama yangu alikuwa ananiambia, kijana yangu kasa mwendo. Sisi kwetu tuko watoto 9. Mimi peke yangu nilisoma, alisomeshwa na kanisa na michango. Kwa hivyo kwa sadaka yangu nimeambia Mungu, kile nitawacha hapa Cherengani, mimba ya pili, nataka kujenga shule hapa Cherengani kupitia kwa marafiki zangu, niweze kujenga shule ambayo itafanya kazi kama Starehe Boys Center kule Nairobi. Watoto kutoka, watoto ambao hawana wazazi na wengine wenye wamama wajane, tutawakagua na nyinyi, na ni watoto werevu, wataenda kwa hiyo shule wasome bure bila kulipa hata nururu. Mambo ya basari mumeona hapa, wakati mwingine hata watu wetu wanasoma day school hapa wanapatiwa basari kidogo mpaka shilingi 3,000. Ukipewa mingi unapewa 5,000.
vizuri, yeye sio masikini. Utapata tu mtoto wa tajiri anapewa cheki. Mimi Mungu amenipeleka shule, nikapitia chini huko, nikaelewa shida ya kusoma. Sasa mimi nitafanya mambo ya basari. Kwanza nitafanya muungano na walimu wa shule za hapa karibu karibu. Yule mtoto hajafanikiwa kwenda kwa ile shule nitajenga. Mtoto maskini ambaye ni orphan, wale wengine atafanikiwa kupata basari yangu, na anatoka hapa kusoma shule hapa karibu, kwa sababu nitakuwa nimeungana na walimu, tumeinua standard ya masomo kwa hizi shule zetu hapa karibu karibu. Na hizi shule za karibu karibu hapa hawalipi pesa mingi, ni 10,000 ama 15,000. Mimi nikapata hii nafasi, ukienda hiyo basari kuja kwa ofisi yangu na tumeangalia wewe hujiwezi, mimi nitakupatia full scholarship ya kwenda hapa day school. Nitapatia wewe shilingi 3,000. Na wacha niwaambie wanacherengani, wanastatunga, usiniangalie ukiona ya kwamba haiwezekani. Mimi kama nimefanya kazi na mfuko na pesa ya serikali ya mshahara, nimetembea na nyinyi wana boda boda, tumejenga sheti zenu, mashule nimejenga, mumesikia daraja kule Tunde nilijenga, tulikuwa hapa na bishop makanisa tumejenga. Kweli na mshahara yangu ilikuwa chini ya 150,000. Mimi nikapewa 2,000,000, alafu nipewe mzigo wa cherengani nimebeba kwa mgongo. Kweli kama nilikuwa mwaminifu kwa mshahara wangu, mimi nitakula pesa yenu kweli. Sitaonya hata nururu, mshahara yangu hata nitaongezea, tuweze kuinua maisha ya vijana wetu. Boda boda kwa sawa hapa Chebarusi, nataka kuwashukuru sana. Mungu atembee na nyinyi Simiyu akuwe mbunge. Nikipata tutarudi kwa meza tupange plan tuweze kuinua maisha yenu, ili uweze kuendesha pikipiki yako, sio ya kukodesha. Ama namna gani jameni? Wana Cherengani, kwa sababu ya muda nataka kumalizia. Nataka kumalizia. Kuna propaganda inatembea, mumesikia. Mimi niko kwa debe. Na usiangalie nyuma. Uliona baba alikuja hapa. Nani alikuwa na yeye? Sasa mimi nilikuwa na yeye. Kwa nini wengine wanaleta propaganda? Mimi niko kwa debe. Na mimi peke yangu ndio candidate wa Azimio hapa. Wale wengine mumeona wakiombea baba kura kweli? Na mimi nikiwa kwa mrengo wa Azimio. Simaanishi wewe ukiwa kwa mrengo wa Kenya Kwanza usinipe kura. Ama namna gani? Kwa hii ya ubunge wacha tuangalie nyumba. Tuangalie shida zetu. Mlinisaidia mkiwa jamii zote. Mirengo isitukawanyishe. Lakini ile nyumba nimesimama ndani ni Azimio. Naombea baba Raila Amolo kura. Nani watapatia yeye jamani? Asante sana. Alafu mimi pia niko kwa chama kinaitwa DAP Kenya. Hicho chama ndio chiko hapa Trans Nzoia, tume replace Ford Kenya. Na tunasema Ford Kenya tawe. Ford Kenya tawe. Ford Kenya tawe. Imelemaza sisi hapa. Kwa hivyo wana Cherengani, ile propaganda inatembea hapa. Mheshimiwa Kutunyi alikuja hapa juzi. Mimi namheshimu yeye, wacha afanye kazi yake. Hawa wananchi wameamua tarehe 10. Mimi naenda mbio mpaka kwa hiyo ofisi ya Kajibora. Ama namlangani? Sasa yeye anakuja anasema Simiyu akikuja hapa, uliseni yeye amefanya nini. Mimi na mfuko yangu mumesikia. Yeye mwenye kupewa pesa ya serikali na mshahara nono. Uliza yeye kwanza, yeye amefanya nini. Ama namna gani? Unangoja wakati wa kura ndio unakuja kutafuta watu. Wananchi wa Cherengani wameamua wakati huu, haki ya Mungu ukombozi unaingia. Na kama unaamini, yule uko huko nyuma, inaweza ikuwa hii ni sauti ya Mungu kupitia kwa Simiyu. Kama una imani ya kwamba nitapeleka nyinyi Canaan, semeni inawezekana. Inawezekana. Kwani mimi nauliza jameni, mama aliyesaa Wesley, mama aliyesaa Kutunyi,
mama aliyesaa Kilwa, kwani hawana matiti mbili katu kama mama yangu jamani? Kwani mama yangu ana matiti kumi? Yeye tu ni mama kama nyinyi. Yaani mkipatia mimi miaka tano peke yake mtakufa kweli? Sikutaendelea kuishi? Nikiharibu sikutatoa mimi huko ama namna gani? Kweli nimeomba miaka sasa 27. Hata wewe mwenye unapinganga mimi kila wakati, na mimi nimefanya kazi na nina uwezo. Wakati huu hata weka Mungu, weka roho ya huruma ama namna gani? Ili uhakikishe tarehe 9. Wanasema na ni ukweli, kura yako ndio sauti yako ya mwananchi. Si mnasikia hiyo? Kura yako ndio sauti. Utakapoingia kwa ile boxi kupika kura, ujiulize, unaenda kupika kura, unachagua kiongozi anakaa namna gani? Chagua kiongozi mwenye atarudia wewe. Chagua kiongozi mwenye ana upendo. Chagua kiongozi anaelewa shida yako. Chagua kiongozi ambaye hako na umungu, hako na Yesu ndani yake. Ukiwa na Yesu ndani yako, akia Mungu, hautakuwa na ushetani wa ukabila. Hautakuwa na ushetani wa kukula pesa ya watu. Mimi nimekuwa kule kwa mlima. Sile mumesikia hapa. Huko wamesema ukombozi umefika. Wacha niwaambie wana Chebarusi nikimalizia. Naomba nyinyi tafadhali. Nyinyi mnanipenda. Na mkirarua hii roho yangu, kama ingekuwa iko njia ya kurarua roho ya mtu, muangalie ndani. Hakika na wapenda yangu yote. Na nyinyi patia mimi nafasi niwafanyie maneno. Nitawafanyia kazi mpaka mtashangaa. Na mimi nawaambia Kenya hii, mimi ninalenga kuwa mbunge namba 1 kwa maendeleo. Kuna mwingine atakuja kushinda Simiyu ama namna gani? Nikimalizia, gavana wangu ninayempenda na mwenzi anaitwa George Natembeya. Tutembee na Natembeya ama namna gani? Tumuombee Mungu ama namna gani? Mchapa kazi, alifanya kazi Kenya mzima. Seneta wetu anaitwa Joshua Wairunga leo hayuko hapa, atakuja. Mumeona mama, sisi tumejiangalia kama timu, tumepika msasa huyu mrembo. Tumeangalia mahali anafanya, alikuwa anafanya kazi kule nje, ako na connection ya mashirika kutoka nje ya Kenya, na ako na roho safi. Yeye anatoka kule kule Sinyereri na huko amenishikia. Sasa wana Satunga na wana Chebarusi, simupatie huyu mama fani zikatu ndikura ama namna gani? Mutapatia ye kwa niaba yangu, ndio. Na tuko na kitinda hapa chini wa kuchunga jikoni, anaitwa nani? Ninga ama namna gani? Yeye ni wa DAP, tuko kwa nyumba mo. Asante sana. Kwa hivyo nikimalizia, mimi namalizia, na bado mimi tu nitarudi. Nilikuwa naanzia kule nje nitembee ndio nirudi nyumbani. Na nitarudi tena kuleta report. Na ninajua ya kwamba wakati huu Cherengani imeamua. Sasa nikimalizia, nataka tuimbe pamoja. Hatukiimba pamoja, kumbuka hiyo wimbo wakati unaenda kwa debe. Ama namna gani? Nimesema hata mimi ni mtoto wa mama. Ama namna gani? Jameni, nauliza hata wale wamekuwa huko wananiangushanga kila wakati. Yaani kweli si wako na watoto? Mtoto yako akihangaishwa vile Simiyu ameangaishwa, wewe unafurahia kweli jamani? Si hata wao